dalisha wangu tafadhali. Mzungu wangu pole pole pole. Keti. Mwanzo 11 mstari wa 4. Inasema nini? Mwanzo 11 mstari wa 4. Wakasema haya, wakasema haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike binguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Tujenge nini? Mji na mnara. Ambeje nako tunajenga mji hapa. Tutajenga mji? Tutajenga mji? Tutajenga. Nani anakubali tutajenga na yeye hapa? Tutajenga mji kubwa zaidi. Hallelujah. Kutakuwa na shule, kutakuwa na hospitali. Hallelujah. Amen. Tutakuwa na shule ya mama wazee, wazee wa Kongo wanaweza kutibiwa huko. Hallelujah. Yes. Lakini lazima tukuje pamoja tuje. Na tunaona katika kitabu kwa Ibrania, Mungu alikuwa mtu wa kwanza kujenga mji. Waibrania mlango wa 11 mstari wa 10. Yasema vipi? Waibrania 11 mstari wa 10. Yasema vipi? Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Mwenye kujenga ni nani? Mwenye kubuni sasa, na kujenga. Sasa kama mwenye kubuni na kujenga ni Mungu, pia sisi tunafaa tufike wakati tunaweza jenga kama Mungu, si ndio? Kufuata nyayo zake. Na tunaangalia kwanza sio Mungu peke yake, hata binadamu alijenga mji. Na kama Mungu alijenga binadamu akajenga, pia sisi tunaweza jenga, si ndio? Mwanzo wa mlango wa 4 mstari wa 17. Yasema vipi? Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji, akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Imagine mtu mmoja akajenga mji juu ya mwanawe. Akajenga mtu mmoja. Tutajenga? Nani anakubali tutajenga? Ambia jina lako milioni 20 pesa kidogo. Eh, unaongea ni kama mnaogopa. Hebu ambia jina lako milioni 20 pesa kidogo. Pesa kidogo. Hallelujah. Tutajenga. Na kuanzia mwanzi ujao tutaanza kuchanga polepo. Unaleta ka 50 bob, unaleta ka 100, ka 1000, ka 20, si ndio? Tutaona kitambo mwaka mwingine ufike, mwaka ufike tutakuwa na milioni 20. Eh? Kwa mama wataenda watafute shamba watusaidie ku eh? Wazee wakuje wabebe mawe wa eh? Tukitoka hapa atuende kwa hema, tunaenda kwa nyumba nzuri, si ndio? Katika jina la Yesu. Nani atakuwa na mimi tukijenga? Mukoshua, ama mnataka kutoka mbio za sakafuni? Aha. Tukue pamoja tujenge. Lakini nilianza kwanza ibada kwanza kuongea ni nini inafaa. Ni nini inafaa tukue nayo tujenge. Amen. Tukangalia katika kitabu cha Nehemia mlango wa 4 mstari wa 15 hadi 23. Hallelujah. Ningeomba tu some yote tafadhali, mwenye mtandao atuonyeshe, tutafuata. Nehemia 4 mlango wa 14 mstari wa 15 hadi 23. Nasema vipi? Tasoma 15 yasema hivi. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. 16. Ikawa tokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dari na makida, walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. 17. Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. 18. Na wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake, ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. 19. Nikawaambia wakuu na mashehe samahani, na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. 20. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, endeni huko mkatujie, Mungu wetu atatupigania. 21. Hivyo tukajitia
katika kazi hiyo na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. 22 Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. 23 Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja, kila alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Amen. Haya. Kuna mambo hapa Nehemia anazungumzia tunafaa tukue nayo. Na kwanza tunafaa tukubali kurudi tujenge hata kama kuna adui. Mwezi tumesema ya kwanza tunafaa tufanye nini? Kuturudi, tukubali kurudi hata kama kuna nini. Na kanisa hizi kosa, unaweza kosa mtu anakukasirisha, watu wanaweza kuacha, watu wanaweza kukataa kuongea na wewe, lakini usiende. Haleluya. Unaona Petero alikuwa anatembea na Yesu na adui alikuwa hapo, si ndio? Alirudi nyuma akamwambia Petero, wewe shetani. Ah! Sasa Petero alishtuka hata. Mimi niambia mtu akikuta shetani utafanya nini? Lakini Petero akubanduka. Akubanduka. Tunafaa tukubali turudi na tujenge. Ambia jina lako ni Same. Na ni imerudi. Ambia jina lako wacha makasiriko na mimi. Sikuzaliwa ni kubembeleze sana. Mimi nakuja kujenga kanisa. Wengi wetu tunaacha kanisa turudi sababu kuna umekosana na mtu ama una deni na mtu ama kuna kitu kimefanyika. Unaacha kani? Haifai kuwa hivyo. Hatuwezi jenga kama huwezi rudi. Nisa jirani yako lienda wapi? Alafu murudi, umurudi kutembea, murudi kukaa. Muulize. Ha? Muulize jirani yako, mwana unaniangalia. Kwani una jirani? Wewe una jirani wako. Wengi wetu kitu kidogo. Tushachomoka, tumeenda. Nehemia hapa alimwambia, kubali kuru. Kubali. Hakuna kanisa yenye ina changamoto. Tumesikizana? Na kuna pali watu wanaweza kaa pamoja na watu kose kosa? Lakini uwezi kwa kitu kidogo umebanduka. Ambe na kose lazima nikupende. Lakini mama kukupenda bure. Hata kama utanipenda ama unipenda kupenda wewe. Mwambie hivyo. Hasgina si tunalilia mapenzi lakini si wenyewe hatupendi. Sababu tabia zetu tukishikwa na hasira tunavunja kila kitu. Nani nimevunja kitu hapo kwa nyumba? Sababu hasira umekasika. Watasema nini mbaya? Na umevunja tambo si ulikuwa nakana kwa chai. Kwa nini ulivunja sasa? Turudi, tuache makasiri. Turudi tujenge. Nani atarudi hapa? Tujenge. Uko sure? Uko sure? Naje naona mkono zenu zikiinuka. Nani? Hebu tuinue mkono vizuri niangalie vizuri tena. Ndio niangalie ndio nikiona umetoroka nitajua wewe ulinidanganya. Turudi tuje? Turudi tujenge. Nehemia alimwambia, ninajua nyumba inakaa vibaya. Imebomoka, kuna shida. Lakini turudi tufanye nini? Kama utakubali kurudi kujenga hata kwa na mji. Kanisa inajengwa na watu, sio mtumishi. Na wa? Mtumishi anaweza kuwa mzuri lakini watu wakianza kuzozana, hawataki kuelewana, wanataka tu kuwa rafiki ya mtumishi peke yake ni makosa. Pia unafaa kuwa rafiki ya huyo mwenzako anakuja kanisani. Turudi tujenge tafadhali. Ambia jina lako hakuna kupotea tena. Ama tutakufunga na kamba. Tutakufunga na kamba kwa hii pole hapa. Tunakuja mandi, tunakuacha hapa Sunday, tunakuja kupata hapa Sunday. Turudi. Tufanya nini? Mimi nimekosea mke wangu, ajaiondoka. Ananifanyanga paka narudi kwa nyumba tu tena vizuri, unaelewa? Lakini angetoroka mbio ningerudi kwa nyumba kwa nani? Niko niseme, "Oi, Mama Yada, Mama Kail, niko peke yangu na vyombo. Nimesahau kupika, nilipika mwaka 6 iliyopita." Ni mwaka 6 ama ni 7? 7. Eh? Nimesahau. Eh? Najua sasa inakumbuka kitu nakumbuka vizuri kupika vizuri kabisa ni chai na mchele. Nimesahau hizo zingine. Lakini saa kibanduka nini nafanyika? So ni makosa. Hata wewe utakutana na umwambie mbona ulimtoroka? Si ungekaa chini mtatue hiyo shida, si ndio? Ungekaa chini nini? Na unisamee, nikusamee? Lakini useme, "Ah, mimi sirudi huko."
watu ni wabaya sana. Ukisema hivyo ni wabaya pia ni mba. Kuna kitu ndani yako na kufanya unatoroka. Na kitu ni mangalia katika hii upande hapa hii mji yetu Rongai. Watu wanapenda kurukaruka. Woo. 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 Ni kama bouncing ball. Ting, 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 ting. I hope nyinyi sio watu. Vyo umeruka ukaingia hapa, hakuna kuruka tena. Ameza lako hakuna kuruka. Mwame ukiruka atakuita tennis ball. Itakusave kama tennis ball. Mwezi wiki tatu tu sijakuwa hapa nimerudi. He! Nikashanga, kwani niliacha watu wakipigana ama niliacha nini? Nilidhani watu wanapendana huku. Turudi tuje? Ambe jina lako nikupata umeruka. Nitajoin ni Judas Iscariot. Mwambie nitajoin ni Judas wewe. Uwezi karibia alafu uanze kuruka, si ndio? Kama unapenda nyumba, utakati ni utafute suluhi? Ukituruka sahi unarukisha pia watoto wako. Watoto wako pia watakuwa na mizizi nzuri ya Kikristo. Pia wataanza kujifunza kuruka ru? Wewe unataka watoto wako shinde kiruka ruka pia kama wewe? Wewe umetembea ukapata nini utembea umetembea yote? Tafadhali tulia. Ambia jirani yako amua kutulia. Amekwambia nini? Ama amekasirikia? Ebu mchune, mchune, mwambia wewe naongea naye mchune. Unaogopa kuchua jirani yako sana mchuna tu hivi. Hivi wewe tulia, mwambia tulia. Acha kuruka ruka. Tureje na tujenge. Kitu tafanya nipende mke wangu zaidi ni venye ananisamea kila waka. Asijui kama mnaelewa kitu nasema. Ukitaka kanisa ikuamini zaidi, jua kusamea washirika. Hata mimi kama pasa nikikona venye unasamea watu na unarudi na wajenga, nitakupenda zaidi. Sasa mtajua una roho kubwa, si ndio? Lakini wewe kitu kidogo ninakupata. Ndio maana tunaogopa WhatsApp group ya kanisa. Unaweza pata watu wame left wote. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Raba hapa aseme pasa nilikunulia tai. Mimi nimeenda nikijua nimekunulia tai. Ah, kila mtu atajua sasa lini atajua pasa alinuliwa tai na lini. Ah. Nani atatulia hapa ama tunaruka? Unatulia? Uko sure? Hebu angalia jirani yako. Mwambie uko inua mkono. Mbona unataka kutulia? Neema aliwaambia turudie tuje. Nyumba ilikuwa mbaya kabisa. Tutulie. Unasikia tunasema? Kila mtu ako na kipawa chake hapa. Hatuwezi toshana. Vidole zi nini? Lakini zote zinafanya kazi, si ndio? Ukikatwa hata kidole moja, wewe utafanyaje kazi? Kufua nguo, mama sema jaku kufua nguo. Lazima hizo vidole zikuwe zote, si ndio? Lakini sasa shida yetu tunataka kubishana. Tunataka kubishana. Eh? Pasa alinunia Mary soda. Eh? Lineta kanuliwa bubblegum. Nelia kanuliwa smoky. Henry akaza kulia. Dad. Mimi nimekaa naye tangu mwanzo. Eh? Ukanunua bubblegum. Ukanunua smoky. Mimi mwenyewe hata tropical janinunulia. Mimi hata nimeenda una mapenzi na mimi. Ah! Nitaambia Henry auji kutafuna ndo maana za kununulia, si ndio? Ukijua kutafuna ndakununuli? Shida yetu ndio kanisa watu lazima kosane. Mnaelewa? Lazima watu wapita. Wanasema nilikuwa nasoma kitabu ya uongozi wanasema ile mbio ya safari ya watu inategemea mwenye ameenda polepole wa mwisho. Kuna watu wanasoma polepole. Kuna watu wako very quick. Very, very quick. Very, very quick. Very, very quick. Lakini kuna watu wanaenda pole pole. Lakini sasa wanapenda pole pole na wanapenda haraka wako tofauti. Sindio? Tujaribu tuangeze waendeza kusonga haraka haraka. Sindio? Lakini lazima turejeshe sisi wote tujenge. Ambia jana kuna kupenda. I am sorry. Mwambia I'm sorry kwa lugha yako. Ne sorry. Mos. Linian Mos. Eh? Eh? Mos. I am sorry. Amenye nako, I am sorry. Nakupenda. Turudi tujenge kazi. Hii maneno ya makasiriko tuwache. Tutaribu kanisa, sindio? Tutaribu. Tutaanza kujenga. Alafu mtu anatoroka. Nana ameenda kazi na mtu alafu mtu usiku akakata kuja.
Unaweza lia hiyo siku, si ndio? Amekuachia kazi yote. Ai. Ni nini George? So, I'm sorry. Eh, hey, I'm sorry. Natusonge mbele. Sasa ukibanduka uende, nifanye nini? I'm sorry, simple. Na nisamee. Mimi hata nitakuita nikwambia I'm sorry. Mimi sina shida kwambia mtu sorry. Nani anataka kwambia sorry nimwambie sorry sasa hivi? Naweza kwambia sorry. Ai nipunguzi inanionyesha nakuwa mtu mkubwa. Inaonyesha nakuwa machua. Mtu asemangi I'm sorry ni mtoto bado. Ni mtoto na nalianga na semangi sorry. Ama mjaiona hivyo? Nataka biscuit. Unakata kumpe. Mtoto anaweza kumagilia maji na kuangalie. Na sio mimi. Na yeye anayomwaga ma? Mtu mkubwa anasema pole nimemwaga ma? Anakubali makosa. Anasema po? Na ukisha sema pole pia wewe same? Wewe niambie kanisa tukiacha kusameana tutaenda aje? Hata mimi nataka kusamea, si ndio? Hata niambia Salome, forgive me. Salome akaniambia, "Dad hujafanya kitu yote mbaya." Nikamwambia tu hata kama sijafanya kitu yote, nisame? Sababu sio nini kwa akili yako. Ambe nako nakupenda. I love you. Yes. Turudi tuje? Tuache makasiriko. Ya pili, tunafaa tukua na akili ya vita. Akili ya nini? Katika 60:16, Nehemia 4:16. Hebu tusome kwa Kiswahili hiyo. 16. Tukua watumishi wako na akili ya vita. Tujue tuko vitani. Tunapigana na shetani. Na shetani anataka uondoke. Hataki ukae. Anajua baraka yako iko karibu kufi. Anakuondoa kabla ingie. Inasema nini? 16. Ikawa tokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki, na ngao, na pinde, na dari, na maakida, walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Unasikia? Kuna watu wameshika ngao. Tuko vitani, msidhani mshetani anakubembeleza. Anajua Eliza kikuja hapa, kitu itabadili? Hapo sasa nanatuma Christine. Christian akuja anamwambia mambo anamuonyesha attitude. Elizabeth anasema, "Kai, nilikuja hapa nikidhani nitapata upendo. Ila ni nini imenitembelea kwa ile mlango? Pastor, kwaheri ya kuonana. Sayo, hakuna kitu nilifanya makosa. Shetani anakuondoa sababu uko karibu kubariki. Ambe jana kwa kagangare. Wai, mjue vita sio rahisi, unaelewa? Kuna siku zingine hata naamka nasikia nimechoka. Mwili na nyuma. Lakini lazima niamke. Ni vita tunapigana. Kuja kwa Kristo na maanisha utapata kila kitu vile unataka. Mnaelewa tunasema? Na usisahau pia sisi tumeokoka, tulitoka pale tulikuwa. Wengi wetu tulikuwa labda tulikuwa wezi, tulikuwa maybe majambazi. Tumeokoka tu. Tuko na tabia zetu za ujamba. Eh. Yeah. Andrew alikuwa anaenda disco. Mnaona vile anadansingi hapa? Sasa bado disco hajatoka kwa damu, unaelewa? Lani neno iko lakini damu iko nadi. Ukimwona na kanyaga kanyaga hivi uje ni disco alikuwa anaenda. Utamkasirikia bure, si ndio? Utasema ndio kijana anarukaruka aje pia yeye. Amesahau tuko kwa kanisa. Aja sahau iko kwa damu bado, si ndio? Ni akili yake inaanza kubadilika ndio damu ibadili? Unaelewa tunasema? Jua tuko kwa vita. Sasa yeye anakatika siku utoe nje. Hey useme hey. Wale wanadance kwenye kanisa vya wanadance. Huko Munga yuko. Huko ni mashetani zinarukaruka huko. Jua tuko nini? Vitani. Kuna wengine bado wanapambana na hasira zao. Unaelewa? Kuna watu wengine hawajui kuongea. Nani amezaliwa na mtu hajui kuongea? Mimi nilikuwa na ndugu mmoja mpaka sasa hajui kuongea mpaka sasa hivi. Unamuuliza kitu anakuambia ni nini? Unashangaa, "Ai, kwani ilikuwa vita tena?" Ah. Unjua kuna watu bado wanajifunza kuongea ni watoto kwa Ukristo. Na una hiyo ni vita unapigana ukikua hapa ndani unafaa ujue kuvumilia. Na ujue ni vita ukiona mtu ako na changamoto anza kuomba. Unaelewa? Baba saidia huyu akuwe na roho nzuri. Msaidie abadilisha akili. Msaidie abadilisha tabia. Ambe jana kwa tuko kwa vita. Waacha kuona. Unajua wengine anakuja kukuliza ni kama hataki hata shida, hataki mtu amkemee, hataki mtu amkasirishe. Ai! Akaiko tu kama pamba asiguzwe. Hata usimwonyeshe kidole hivi. Ukitaka kuonyesha kidole hivi unafanya? Ai hapana. Mwambie tutakuonyesha kidole. Mwambie jina lako tutakuonyesha kidole. Mm, tutakwambia.
Ya tatu, tukua tayari kubeba mizigo ya wengine. Tukua tayari nini? Wengi wetu tuko na mizigo tofauti tofauti. Tusaidiane kubeba mizigo. Katika mstari wa 17. Inasema nini? Mizigo, tusaidiane kubeba mizigo. Kuna mwingine ako na watoto, kuna mwingine ako peke yake, kuna mwingine ana. Unaelewa? Usimuonyeshe madharau, tusaidiane, si ndio? Tubebe mizigo, tusaidiane. Hivyo ndo tutajenga. Ai inasema nini? Watu wale waliojenga ukuta na wale waliouchukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Wewe hata unajua kuna mtoto mwenye mmoja wako mwenye kwa nguvu kuliko mwingine, si ndio? Huyo ndo nampenge vitu mizito abe? Abebe. Lazima watu wetu atukubali kuna mwenye kwa nguvu kuliko mwingi. Wewe ukijua una nguvu, apatia mwenye kwa nguvu amsaidie huyo atoke. Kwa hiyo shimo. Tubebane, tusaidiane mizigo. Ambia jina lako nitakusaidia kuanzia leo. Mwambia hata kama uniamini nitakusaidia tu. Hivyo ndo njia ya kusonga. Kanisa yezi songa mbele kama hatuwezi bebana mizigo. Tujue kutembeleane. Tupane nafasi, tusikizane. Tusaidiane kuondoa mizigo ya maisha. Sasa zingine ni ndoa imeletea mtu changamoto. Usimuseme, hai amebadilika, hapana, enda ukae na yeye. Kuongea na yeye ni kutoa mizigo, unajua hivyo? Kuna kitu nilijifunza, nikianza hiyo injilisti, hiyo mwaka na Salome, Jane na Lucy. Waliniambia sasa zingine pasta, mtu anataka tukana aongee na mtu. Sio ati, kuna kitu anataka. Aonge? Atowe. Alafu atasikia vizu. Hiyo ni kutoa mizigo. Kupea mtu sikio ni kitu ya maana sasa zingine. Ambia jina lako masikio zangu kwanzia leo. Ziko hapa. Unataka kuniambia chochote? Muulize unataka kuniambia chochote. Wengi wenu mnaumia kwa nyumba peke yenu. Wengi wenu mnatoroka mkipita changamoto. Sasa tukoni kanisa, ulienda wapi? Ni shida. Unaona aibu. Wacha kuona aibu. Tuko hapa, tutakusikia. Chagua mwenye unataka kumwambia tukusikize. Tukusikize. Ndio wana tukikuja kwa ofisi nitakaa hapo nikusikize tu. Nitakaa nikusikize paka umalize. Sitasonga nitasikiza paka nikusikize. Uko sawa? Kwa kingine yote nakuzanga kwa kuna kingine yote imebaki. Uniambie saa hii kwa sasa ni hiyo. Haya, nikuache uondoke. Ninaja kukusikia nimetoa nusu ya shida. Siwezi kukupea pesa ama kufanya chinotaka lakini nitakusikiza. Mwambie jako nikusikize, acha nisikize. Nimwambie jako nisikize. Ya nne, tunafaa tujue kukaa chini ya uongozi. Chini ya nini? Wengi wetu hatujui kukaa chini ya uongozi. Nani anaongoza kanisa? Kama ni Mungu ametupa, lakini anaongoza. Nani? Nani? Kwani unaogopa kusema? Liza jina lako, nani anaongoza kanisa? Amekwambia nani? Mimi. Si ndio? Aya, niulize swali. Umekuja kwangu? Mimi ninaongoza. Sio ninaongoza, si ndio? Unataka kunipea mawaidha. Ukinipea mawaidha, utanipea mawaidha kama unarekebisha ama utanipea mawaidha na na uoga fulani. Wengi wenu mnataka kuja kunikosoa. Wewe uko wrong. Kwanza wewe uko wrong. Mimi siko wrong. Wewe ndio uko wrong. Mimi siko wrong. Rab. Niko na muuzi mmoja, mimi ninaongoza. Naweza kama kusikia ama nikata kusikia tena, si ndio? Ongea na mimi venye nitakuja nikusikie tena. Nisikate kukusikia. Haijalishi miaka yako ni nini. Na siogopi. Wewe ulikuwa na mimi nikianza? Haukuwa, si ndio? Mimi nimefuata wito. Nikafanya kazi, ndio? Nikafika hapa. Nderitu anaweza ona kitu anakuja kuniambia, lakini ananiambia, ndio maana napenda George anajua kuniapproach. Anajonga vile anakujanga na mimi. Anaanzanga na mimi na huko akinisongesha kari. Ukija niambia wewe dad uko wrong. Akiniambia next time niko wrong nitakufungia mlango utaingia tena. Kuna venye hata mama, nani amezaliwa na mama na baba hapa? Kunaona ni makosa amefanya. Lakini kuna venye utatafuta fo? Sababu unajua kuna venye unaweza mkuta wewe ndio ubaki muumia zaidi. Hata aanze kukulaani, si ndio? Akamwambia utaparara au utapata Vaseline. Na hiyo ndo shida watu wengi atunasahau kanisa kuna uongo.
Na kama mimi miongozi niamue niseme George na nasimamia hiki kitu. George anaweza fanya makosa, si ndio? Lakini kuna njia unafopitia nani George umfikie, si ndio? Sasa nitumie mfano. Niko na wasichana wangu wawili hao. Hao nifanyia kazi kwa ofisi. Najua miaka bado umri ni ndogo, si ndio? Bado wajamea meno kabisa, lakini wanamea me watafanya makosa. Niulize swali, nataka unijibu, wewe nataka unijibu. Wewe nataka wewe ni mama uko karibu na mimi. Pole au umekaa mbali. Shukuru Mungu umekaa karibu na mimi. Patie microphone. Nataka tuangalie uongozi wewe unafanya. Nimetuma huyu akwambie kitu. Utafanya nini nimetuma? Utamsikiza. Uko sio utamsikiza? Au utasema ni mtoto anakuambia? Ukimwambia hivyo unamfunza kukata uongo? Na wengine mnafanya makosa. Mnaambia watoto mtu awasikiza. Wewe kama unataka kuwasikiza umeniambia uwezi nisikie. Unafanya nini hapa? Siende. Ana okay, mnaje mimi si kwangi muoga. Ama mjenge ama mjenge si kwangi muoga. Nelly. Wiki dogo mmenijua. Siogopangi nasema. Sababu mtoto atarudi asema ni mambua aezi. Huyo mtoto sawa atakata siku moja atakuja kuniambia kama wanaweza mtumishi wa Mungu anaweza mtreat hivyo. Unaelewa? Pia mimi naweza fika hiyo wakati ni mepe. Anaweza kosea, alafu kuje wewe pole pole kwangu niambie, "Eh, hey, pastor, kuna mtu ataliongea vibaya, unaona? Next time niite mimi peke yake." Unaona hapo umenisaidia. Lakini usimwonyesha darani, au utanisikiza na nimemtuma. Hata kuna siku nimetuma Mbogwa. Nikamwambia aende niite huyu. Akamwambia ati, "Woi, mwana akunipigia mimi simu." Mimi sina saa kumpigia simu. Unaelewa? Huyu ndio nimekutana naye nikamtu. Anafaa mti ni kama ni sauti yangu. Sasa nasema kweli? Ama nimesema kwa ubaya? Haya mmenyamaza. Hivyo ndio tutajenga. Tutajenga kutakuwa na kanisa ya ukwe na kujua kukaa chini ya uongozi. Na mwongozi hafizi kuwa correct kabisa. Unaelewa? Makosa atafanya hapa na na wewe unafaa ujue kuja chini unasema nitaambia je dadi kitu. Tamwambia aje. Kuna vile nitamuguza. Nitamfikia huyu, nitamfikia huyu. Na utanifikia, sababu mimi hakuna mwenye napenda kuliko mwingine, hata huyu anajua. Mwenye napenda zaidi kuliko nyote ni bibi yangu hapa. Istra, I love you. Yeah. Sasa, okay, utazoea tu, pole. Unaelewa? Sasa unaona hiyo ndio tofauti peke yake. Ama aje Henry. Hata huyu anajua. Na mamambia nitume mtoto kwako. Wewe utati. Uta nini? Utati. Haijalishi utati. Shida ya uongo, ya kujenga ni uongozi. Mkiangalia kanisa nyingi azonge mbele sababu ya shida uongo. Ni ile tunabishana. Kila mtu anataka nafasi ya. Lakini kila mtu atapata nafasi tukijua kukaa chini ya uongo. Sababu uongozi italeta ratibu. Njia fulani ya kufanya vi. Vitu. Nikifanya uinjilisti, Salome alikuwa anamuuliza tunaenda siku gani anatuambia tusiende Tuesday ndio utakuwa busy tuende Wednesday. Nitati, niende alikuwa anapanga ratiba. Na nini nimwambie hawa akipiga simu na hiyo ndio sana nataka kwenda asubuhi tunaenda hiyo wakati. Hakuna saa nyingine. Niende sasa amepewa mamlaka. Kila mtu atati. Hatuwezi jenga kama hatuwezi kaa chini ya uongozi. Mnakubaliana na mimi? Aambia jirani yako jua kukaa chini ya uongozi. Ama amekasirika, muangalie sura, hebu uone kama ifura. Kama atoi meno jua ni yeye. Mwamjua yeye ndo akona shida. Hallelujah. Naja changamoto ya kanisa ikuwa kubwa niyo, unaelewa? Sasa lazima tutafute viongozi. Na kama sasa tunataka kujenga kupanua uongozi, nilikuja nikapata hizo shida zote nikaona tutapanua uongozi. Wenye watachaguliwa tuwati. Tuwaheshi? Tuwaheshimu. Jua kupitisha shida zako kwao kwa heshima. Wasikuja waseme mimi nadharauliwa sana pastor. Nitakuuliza na nani? Unajua nini swali nitamuuliza? Na nitaita yule anayemdharau nimwambie mbona umemdharau na mimi nimempa mamlaka. Hiyo ni makosa. Lazima tujenge katika jina la Yesu. Sababu tukianza kujenga kanisa mimi sitakuwa, nyinyi mtakuwa. Maybe Gadonini atakuwa amesimamia kanisa yote. Kila pahali kwenye tasafishwa. Ni yeye, msikuja kunitafuta. Mtaniona, mtaniona wapi? Wafu kaza kunimwambia wewe. Gadoni wewe usiniambie. Mimi
Dickens, nimekuwa na daddy kuanzia miaka 2010 na wewe huko kwa wewe umekuja 20 na sinaona sasa wale mabishida inaanza kuleta nani atafuata uongozi kuanzia leo mko sure ama mnaogopa tufuate hivyo ndio tutaje sio kuanzia mwezi ujao tunataka kupika tutakuwa tupike hiyo ndio uongozi inasema si ndio hiyo mwezi mwingine anasema tuanze kuweka pesa ya kanisa tutaanza kuweka si ndio hiyo ndio uongozi inasema ukiona hivi utapata kuna watu wanasengenyana kwa kanisa watu wapita watu wataanza kujua kuna waongozi kwa kanisa hawa tuwafuate kama hatuzifikia mtumishi tumfikia watu tukiwafikia mambo yetu tasikizwa haraka haraka ndio maana ninaambia wanaume wangu nataka mwamke ndio tu mwamke George yu kulala muache mwamke hao wengine waliniongea nao for service hao mwamke tuti na tujenge haleluya na Mungu atabariki katika jina la Yesu ya tano tunafaa tukua na akili ya kujenga sababu hii kazi ni kubwa ambaye tunako hii kazi ni kubwa nani anaona kazi kubwa hapa nani anaona kazi kubwa uko sure nani anaona tukipanda ndege tukienda yue tunaenda haya itafika time hata watu wa evangelism watakuwa nenda na gari yao wanajifundisha hebu mwende driving school mtapewa gari mwende kujiendesha itaandikwa hapo SM watasema unaendesha gari siku zinamwambia nikutumikia bwana haleluya hii kazi ni kubwa sana hii kazi haiwezi ndana na miguu unaenda tu na gari na sio gari kadogo kakubwa unaelewa paka iko na kakofi unachemsha kachai hapo polepole tu kisonga tu amen haleluya hii kazi ni kubwa. Hii kazi nini? Ni kubwa. Nani anaona kazi ni kubwa? Hata tujafikia watu, hata si hata ninusu hata robo hapa. Sasa nasema ukweli. Kuna watu wanaumia huko nje. Hii kazi ni kubwa. Nafaa uko na hiyo akili. Hii kazi ni nini? Sio kido? Nani anaamini hii kazi ni kubwa? Ona vile tuko na watu wengi bado huko nje wanatembea. Wajampata Bwana Yesu, si ndio? Tunaweza songeana karibu tafadhali. Tujenge hii kazi. Amen. Na tutaenda mbali katika jina la Yesu. Amen. Ya sita. Tukue tayari kujipanga. Tuwe tayari kufanya nini? Na tutajipanga ni kila mtu anafaa lete mawaidha yake kwa meza. Mawaidha yake nini? Kwa meza. Hii wiki wa mama fulani amenipa shauri nikaangalia ni kwa nani nzuri. Hii inafaa ifuatwe. Turudi tujipange. Hakuna mtu anajua kila kitu. Turudi tufanye nini? Tujipange. Niongea na mmoja wetu nikamwambia nataka ufanye kitu akaniambia sijui lakini ukinifunza nitafanya. Yaani kitu nzuri unaelewa? Turudi tufanye nini? Tujipange. Kama tunafaa tujenge, mimi kazi yangu nafaa nikuwe na hudumu. Hizi nyingine nyinyi ndio mnapanga. Kama sasa hivi tutakondalisha watu, wa mama mnafaa mkae chini mjue tutapanga watu hivi. Mwaje tuko na shida tutaenda hivi. Murudi nyuma tujipange. Ama mnasema aje? Turudi nyuma tufanye nini? Aliwaambia turudi tutengeleze tujipange tena. Angalia mstari wa 20. Nasema nini? Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu endeni huko mkatujie Mungu wetu atatupigania. Mwajiangalie sababu yeye amemwambia warudi kuna vita inakuja. Haleluya. Sasa kuna mtetemeko kidogo katika kanisa lakini tunairekebisha, si ndio? Leo nikimaliza hakuna shida nyingine nataka kusikia. Amen. Hakuna nyingine nataka tusonge mbele. Tusonge mbele. Turudi. Gadani akuja niambia dad tumesort hii. Eliza hii tumesort. Haya, turudi straight, si ndio? Tujipange. Usipopanga utapanguliwa, si ndio? Wanasemanga hivyo. Usipopanga utafanya nini? Utapanguliwa. Utapangwa wewe mwenyewe. Turudi. Hatuwezi jenga kama tukujikumbushi. Oh, tuko tunafanya evangelism. Mwingine aliniambia hata mwenyewe alimention evangelism immediately. Yo, the following day mama wetu mmoja aliniambia advice. Nikaita watu evangelism wote na kuanza kazi. Immediately, hata sikuongoja. Immediately. Ameniambia kitu yenye ikafikiria baadaye tumeacha hii. Nende nikajipa? Asikuongojea.
Nimwambia fanya hii. Tunarudi, tunajipanga, tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Hatuwezi jenga bila kujipanga. Na lazima kila saa tutakuwa tunajipanga kila wakati, kila mwaka, kila mwezi ndio tuendelee kujenga nyumba yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ya saba, tukue tayari kuchapa kazi. Kuanzia asubuhi hadi usiku. Kuchapa nini? Amen. Yako tuko hapa kuchapa kazi. Hata kama tunahudumiwa leo tuko hapa tufanya nini? Kuchapa. Kila mtu hapa anafaa kuwa mwinjilisti. Ambaye yako wewe ni mwinjilisti, unafaa ujue kuondoka. Ulete mioyo. Tuchape kazi. Mstari wa 21 inasema nini? Hivyo tukajitia katika kazi hiyo na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hadi nyota, hata nyota zikatokea. Unasikia tangu nini? Alfajiri hadi nyota zikatulia. Nani ako tayari kuchapa kazi na mimi hapa? Mko sure? Kila mtu ana kipawa yake. Mnaelewa kinasema? Mimi nitahubiri, wewe utajua, utaleta watu, mwingine atakalisha wa. Kuna watu, kila mtu ako na ability yake. Kuna wengine hapa wanaweza uza kitu yote, hata anaweza uza hakuna na mtu atakubali. Hebu sasa jina lako, unaweza uza hakuna? Ulize. Salama anasema anaweza uza hakuna. Wewe utakwacha utuuzie basi vizu hakuna. Hey, kuna mtu nani ameuziwa kitu akanunua alafu akashangaa kwa nini alinunua? Nani amenunua kitu? Amenunua kitu akashangaa kwa nini alinunua kikai. Niliuziwa, alikuambia hii kitu inakusaidia. Alafu baadaye ukienda paka ukanunua hata dawa ya panya, dawa ya mende. Na ukakumbuka hata kwa nyumba yangu kuna mende na kuna panya. Na nilinunua kwa nini? Nani ameuziwa dawa minyo na kwa hata kumeza dawa ya minyo? Amen. Nilikumbuka kuna mtu alikuwa anashoka TV, alikuwa anauza penseli. Alikuwa anasema hii penseli paka hata mtoto akiandika composition anapita. Hallelujah. Penseli. Ilikuwa ile penseli unaingizanga nyuma hivi. Turudi tuchape nini? Ambe zinako uko na kipawa tofauti na mimi, mwambie hivyo. Na tukubaliane kila mtu ako tofauti. Na tukuje tuchape kazi kupiti kulingana na kipawa Mungu ametupa. Hivyo ndo tutajenga. Hivyo ndo tutajenga. Chenye Henry ako nao mimi sina, siwezi wadanganya. Yenye bibi yangu ako nao sina, sina kabisa. Yenye Nelly ako nao sina. Na kuna vendaza kubishana, namwambia wewe kuja na yako, mimi nikuja na yangu. Tuchape nini? Ka. Kuna mtu hapa anajua kwa leo vizuri vile tunaweza ingia tuvute mioyo. Si nasema ukweli? Kuna mtu anajua vile tunaweza leta professionals kanisani. Kuna mtu anajua vile anaweza vuta marafiki. Watu, kila mtu ako na kipawa yake. Kila mtu ako na kipawa yake. Amen. Ambia jina lako, tutachapa, mlize jina lako, tutachapa kazi kweli? Amesema nini? Amesema ndio. Uko sure? Ama ameiona kama oh ndio ndio. Na wewe kadhani amesema ndio. Hebu muulize tena. Wewe jirani, tutachapa kazi, muulize. Amekwambia nini? Aya, ameiona tena. Hallelujah. Tuchape ka? Tutajenga kanisa. Nakwambia tutajenga. Tukikuwa tu focus, hii kanisa ni yetu sisi wote. Sio mtu mmoja. Kanisa sio yangu. Hebu kwanza hebu mwambie jirani yako, kanisa sio yule jamaa ule anasimama pale mbele. Hebu mwambie. Mwambie sio mchungaji, mwambie kanisa ni yangu mimi na wewe. Sasa ukienda ukae nje, umesaidia kanisa kweli? Sio tukuje tuchape kazi. Yeah. Ingia kwaya. Ingia technical, ingia kuja Juma Saturday, kuja osha kanisa. Mnaachia wa mama wili peke yake osha kanisa. Wengine mko na kipawa. Mkuji hafu nakuja, hey, na leo mbona kuna uchafu nyingi hivi? Wewe ulikuwa wapi watu wakichapa kazi? Ulikuwa hey, kwaya wameimba leo vibaya, wewe sauti yako ilikuwa wapi? Sunge kuja uimbe. Mnaona hatu kuna mabadiliko, sema hatu wajamu kufanya mabadiliko. Ni wale watu wanakuja wanasema tunaweza fanya nini, tunaweza fanya nini. Sani kibazi nitapesa nchori nambie, mkumbuke kuweka maua maji isikauke. Eh. So tumemaliza hiyo ya kwanza. Wenye walikuja na akili wakase? Wakaenda kununua, kaenda kununua, si ndio? Sasa tumekuja tukapatia wengine. Na lazima ukue ukachapa nini? Kazi. Ambaje nako tutachapa kazi, hebu muulize tena. Kuna
Wengi watu wataka kuja kanisa tu kubarikiwa, wataki kucontribute kitu yoyote. Wanasema sio yetu. Hiyo ni shauri ya? Shauri ya. Alafu yenda napiga makelele. Tusibadilishe. Hallelujah. Amen. Ya nane. Tukae hadi kazi ishe. Tukae hadi nini? Ambia jina yako tukae hadi kazi ishe. Nani atakaa paka kazi ishe? Hata kikasirishwa. Acha niongeze hiyo kwanza. Ongoje ninakaa mjanisikia vizuri. Acha nirudie. Nani atakaa paka kazi ishe? Hata kikasirishwa. Uko sure? Kuna unajua tutakukasirisha eh? Tutakuchemsha saa zingine eh? Tutakupea maneno, tutakunyamazia saa zingine eh? Tutakunyamazia ujue hivyo. Ukae hadi kazi. Hatuwezi nyamaza kila siku tutaongea na wewe usijali. Unasikia? Tukae hadi kazi fanya nini? Kazi ishe. Ah ni mafunza. Kama tukakita kufanya hakuna kulala, ishe. Hakuna kulala. Yeah, hakuna kulala. Tumalize kazi, unaelewa? Tuache maneno nyingi. Tukae hadi kazi nini? Hebu tusome hiyo mstari, mstari wa 21. Sorry, 22. Mm? Kadhalika, wakati ule ule, nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Amen. Wakae usiku na mchana. Ai! Nataka ukienda hii wiki, jipe hata siku mbili tatu julize kanisa inaendeleaje. Hiyo iko sawa? Hebu yambeza na kumwambie siku mbili ama tatu julize kanisa inaendeleaje. Mbili ama tatu hata unaweza kuja uangalie, si ndio? Kila kitu kwa sawa, kuna kitu kinahitajika. Kuja tuulizie ni nini naweza saidia. Unaweza piga hata simu, si ndio? Ulize kirapa, mtumishi anahitaji usaidizi pale popote. Niko na wakati kesho. Ninaweza saidia pale, si ndio? Sababu ni nyumba yetu sisi wote. Ni nyumba yetu sisi wote. Hallelujah. Na Bwana atubariki katika jina la Yesu. Na mwisho tukubali kukufia kazi. Naambia tunako kukufia kazi. Kufia kazi. Chenye uwezi kufia uwezi fanya. Unajua hivyo? Hawezi. Hawezi nakwambia utakila sasa utakuwa unaenda. Okay, najua nyuma yaipenda. Najua nini wake umepitia maisha na wazee. Umeipenda mtu pako unasikia kumkufia hata. Hata kimuona tu hivyo unaona tu kama umekufa. Hata ikwambia inua mkono unainua tu mkono. Hata uongei. Umejipenda hivyo? Ona vile majifanya hapa. Hebu za jina lako umeipenda upako kukufia. Nawapenda. Ona vile mnakaa. Yaani mnasema sasa basi mnaongea juu ya nini? Naongea juu ya kupenda paka unakufia ki? Unapenda kanisa paka hiyo ndo kazi yako. Unataka tukisukuma. Unaelewa? Yeah. Mimi nataka kurudi evangelism. Nikamwambia Jane, nitatafuta Salome na Lucy. Tunarudi evangeli? Mimi narudi. Sasa nimerudi kwa hii wiki narudi nataka kurudi. Sasa endelea kukaa tu kwa ofisi hapa. Au wengine waendelee na ya? Mimi niendelee na yangu. Kukufia kazi. Eh? Dike sio mimi kufia mtu. Ai wewe. Wewe sio ulikuwa unanipigia simu siku hizi lala vizuri. Umesahau ule kwa Israel, ule umesahau ule msichana. Alienda kuona the prison of Paul, umesahau. Niache. Sio ulikuwa unaniambia uja kufia. Wewe umai kufia mtu. Vibaya. Uya mejiondoa haraka. Ninge wakumusha wote. Niache. Unaanza kufia mtu paka unachanganyikia ukimuona. Umeelewa? Unachanganyikia ulikuwa unaenda right ukasahau unaanza kwenda left. Unaambia unaenda wapi hata sijui. Kai. Eh? Umeikutana na mtu unapenda ukashtuka kwanza ukanyamaza. Ukasema huyu ni malaika amefika ama ni nini nafanyika? Nataka tukufie hii kazi hivyo. Hallelujah. Tukufie nini? Tuipende. Napenda kadhania aliniambia mimi siondoki nitakaa paka hii kazi isimame. Hiyo ndo napenda roho kama hiyo. Hakuna kitu kidogo kidogo nakutisha tikisha. Ni kukufia ka? Nimempata kiosha kanisa peke yake. Mimi mwenyewe nimempata kiosha kanisa peke yake.
Kukufia kazi hata na hesabu nani amekuja ama nani atakuja. Ni kukufia nini? Tukikufia kazi, kazi inasonga mbele. Na unasikia hawa simama na mshale, ujue inamaanisha kuna watu wako wanatupa mshale pale, si ndio? Walikubali kujenga ukuta hata kama wanakufa, wakufia wakifanya kazi. Wengi wetu kitu kidogo hauna pesa kwa mfuko umejifungia kwa nyumba. Eh? Sijui mlikosana na mzee ama mke, hautaki kuja kanisani. Uko na kahoba. Hoba peke yake. Hoba, unaongea na hoba. Hawezi kuja kanisa. Nasema nitaomba aje nikikuwa na hoba. Nani ameacha kuja kanisa sababu ya hoba? Eh? Ambia jana unakuja kanisani na hoba. Alafu unaomba unapona. Ngiatu vitu kidogo kidogo. Kidogo. Imagine mkuja mwambie hapa na mke wangu, mtumishi wa Mungu hajakuja leo kanisani sababu akona homa. Nyinyi mtafikiria nini? Nitasikia kesho Miriam hajakuja kanisani sababu akona ho? Haya, itaendelea tu. Ndio hajakuja kanisani sababu akona ho? Ah. Anaona hajakuja kanisani sababu akona hoba. Hoba, hoba imemchapa kitani. Wengi wetu hatukufika kanisa. Hiyo ndio shida. Na kisa butu meka kanisa ni kakana ni ya mtumishi wa Mungu? Si ya Mungu ni yetu. Ni ye? Hapa ikisonga mbele. Najua unasonga mbele? Ama ujui hivyo? Hapa kikinga, so umenga? Ama ungependa kuja watu wakuja one palunaka vizu pali pazuri, sindio? Pali smart, sindio? Pali beautiful. Lakini lazima kufia kazi, sindio? Jua kutoa, jua kusimamia kazi na akili yako, na fikira zako, na nguvu zako. Siwezi fanya kitu hawa nafanya, siwezi fanya. Hawa vijana wana kitu wanafanya. Hata, ebu pigeni ule vijana makofi tafadhali. Ebu angalia ni nyuma, muangalia kitu nangalia, muangalia kitu nangalia. Hivyo ndo Zakali onekana. Munaona kitu nafanya? Ebu mpigeni makofi tafadhali. That boy needs lunch. I approve lunch for him. Seriously. Ona pala mesimama. Hivyo ndo Zakayo, Mungu akaingia kwa nyumba yake. Mungu atakutembelea katika jina la Yesu. We! Akisumpige makofi nyimu na muna uivu. Hai! Amesimama atumikie bwa? Yeah! Hai! Sisi hii ni kukufia kazi sasa hii ni kukufia. Nwanja amekuwa hapa kwanzia asubuhi, saa moja na nusu. Amekuwa hapa, alikuwa amesimama hapo saa moja na nusu. Hapo, unaona pale amesimama? Ona pale yuko. Wewe ni hoba, hoba inakufanya. Hoba ikufanya ukuje kanisani. Ati mvua imenyesha. Nani ameambia mpenzi wake sendi kukuona sababu ya mvua? Nani ameambia mpenzi wake? Mvua, ai kuna mvua, kuna matope. Stima ilipotea jana usiku tukapita na usingizi. Wewe mimi nauliza tu swali. Yini kukosa kufia kazi? Wewe umeikosa kwenda kazini sababu stima ilipotea? Lakini kanisa unaweza sawa sababu stima ilipotea? Ati sikuwa na nguo ya kuvaa. Umesikia mtu akisema hivyo? Umeambia, wewe ukienda kwambia tajiri yako sikuwa na nguo ya kuvaa, atakwambia nini? Lakini Mungu tuweza mwambia sikuwa na nguo ya kuvaa singeweza kuja kanisani. Mungu angalii nguo yako, anaangalia roho ya kuja kanisani. Hiyo ni kukufia kazi. Kila siku nitakuwa nisongeshe kazi mbele. Leo umekaa leo utaona kitu. Kesho utakuja unipe mawaidha yatanisaidia sana. Unajua hivyo? Utanisaidia tusongeshe kazi mbele. Ndo watu kama Henry wakikuja kanisani wanafurahia. Amen. Watu kama Christina kuja kanisani wanafurahia. Hata wageni wetu wanafurahia. Wageni wetu mnafurahia kuja. Eh? Ama nyinyi mna hoba? Ah, nyinyi mna hoba. Nyinyi mmepona. Haleluya. Tukuje. Tutumike. Nimeenda sasa hivi nikikua na ibada kianza, nimeenda hapo nikapata watoto wanaosha vikombe. Wana mop Sunday school. Nimekuwa impressed sana. Watoto wadogo wameshikilia mopa. Sisi watu wakubwa sisi tunaonyesha nini? Sisi tuko busy. Na? Hebu sasa jina uko busy wewe. Mwambie kufia kazi ya Bwana. Mathayo 6:33. Hebu tuangalie tukifunga ibada. Sivu utakufia hii kazi. Ndio maana siwalipi. Mpende Bwana. Mpende nini? Mpende Bwana. Mathayo 6:33. Inasema nini? Sema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake, na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mnasikia hayo yote, mta nini? Lakini lazima utafute nini?
kwanza ufalme wake. Lazima ukufie. Hata kama ni shida ina gani, kuja kanisani. Umesema kuja kanisani.